karibu. Haya. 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 Abavanga murembe. Murembe handi. Muli moyo. Asanteni sana. Leo tumekuja na huzuni tele. Kuja kuomboleza mtoto wetu Mama wetu, God leave her, Omondi. God leave her, Omondi. Mama ambaye alikuwa mama mshupavu. Mama mshupavu. Tarehe 13, mwezi wa jana, saa 12 jioni, nimepata simu, inaambia mimi ya kwamba God leave her, metuwache. Dakika 30 baada hiyo nimepata katika runinga messages zaidi 30 juu ya kifo ya God Liver. Hawa vijana pana sukumani hapo. Vijana mketi chini. Mketi chini hapa. Kaeni chini hapa. Kaeni chini. Askari. Kaeni yale wale wote wako mbele ya kamera. Pale kaeni chini. Kaeni chini hapa. Kaeni chini. Hapo kaini chini. Vijana, pande hii kaini chini. Hello? Tafadhali kaini chini hapa. Kama wanabweka tu. Wanabweka tu ngurumu ya chura. Sasa mimi nasema God Liver ndiye ametuleta mimi sisi hapa. Huyu ni mama chupavu ambaye alionyesha ya kwamba disability is not inability. You can be disabled but you are able to do other things. Nilijua God Liver kutoka kwa bibi yangu Mama Aida Odinga. Aida ametuma na binamu yake hapa, mnapokea. Yeye ndiye alikuwa anafanya kazi na ile shirika ya walemavu. Walifanya kazi vizuri sana na hapo nilijua God Liver. Ni wakati ingine kia mimi nilikuwa nakuja hapa Mumias. Akaniambia mimi kuna msichana pale Mumias mlemavu naitwa God Liver. Nikaja nikatafuta God Liver hapa na nikampata hii. Kwa kufanya ile referendum ya 2010
tulikuwa na God Liver. Ndiyo sababu mimi nikamteua yeye kama senator. Na kafanya kazi kama senator kwa ushupavu kabisa. Kwa hizo zote. Mpaka akamaliza kazi yake ya senator, akaja hapa kama MCA. Kwa sababu hii ilikuwa tena MCA tena. Kwa hivyo kwa God Liver, tumepoteza mtu. Lakini yeye sasa ameenda kupumzika. Amewacha watoto. Hawa watoto yake hapa tutahakikisha kwamba wamesoma na wamemaliza masomo yao. Na nitaanza na hapa hapa leo siku ya leo hii. Kabla sijarudia kwa mambo hapa ya familia, wacha niongee mwingine kule mbele. Sawa sawa. Tuko katika hali mbaya sana. Tumeona hapa wanasiasa wanaongea hapa na pale. Lakini ile kitu ambayo wajasema vizuri ni mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda sana. Ama sivyo? Ndiyo sababu sisi tulisema gharama ya maisha mpaka irudi nini? Na tulituma timu yetu kwenda kuongea na hao watu. Tukatuma Kalonzo Musyoka. Kumbuka kama Wakenya wanaumia. Bei ya unga imepanda iko juu. Mafuta ya kupika iko juu. Petroli iko juu. Sukari iko juu. Stima iko juu. Kila kitu iko juu, sivyo? Na mapato iko chini. Na watu badala ya kupunguza gharama wanazidisha tena na ushuru. Wanaongeza kila siku. Wewe utasaidia wale maskini, mama mboga, ati jua kali, boda boda. Hayo yote ulisema ati mimi mahasla. Mambo yamekuaje? Ati chini umepeleka juu. Sasa kila kitu umetoa chini umepeleka wapi? Hili yeye kwa nasema. Kwa nasema yeye umekuwa kati hili nilisema hii yote ni porojo tu. Sisi tulisema kama tulikuwa tunajua yale tulikuwa nasema. Tulisema tukishika hatamu ya utawala shule itakuwa bure. Kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu itakuwa bure. Sio? Sasa umeona haya. Tafadhali tu.
njama ya fujo, lakini hiyo ni vitendo vya uoga. Hiyo nataka mkete chini hapa mbele tena keni. Kwa nyumbani hapa siwezi kutisha na mtu yeyote, na hii mazishi itafanyika mpaka itakwisha vizuri. Hatuwezi kusumbuliwa na vijana takataka hawa, sio ni takataka. Tuendelee siendelee, mimi naongea kama mtu ambaye naongea na watu yake. Rashid alisema atiende mwanga wa kwanza kwa waziri, hajui mwanga wa kwanza kwa waziri ni nani? Tena akawa waziri mkuu. Tena akawa waziri mkuu wa Kenya. Si mimi? Si ni mimi? Hebu mimi nikiwa hapa na niko nyumbani naongea na watu yangu. Sasa hapa mpaka niongee juu ya mambo ya Mumias hapa. Mambo ya Mumias Sugar Factory. Tulifanya mpango, tukaweka Waparanya akaongoza jopo kazi ya kuangalia mambo ya miwa na sukari katika taifa letu la Kenya. Wakatoa pendekezo. Baada ya pendekezo, tukatafuta yule mtu ambaye angeweza kufufusha Mumias hapa, na wakapatikana hii kampuni hii. Hapa investment ambayo mtu ameweka hapo, yaona yale matinga tinga, yale mani, hata yale machines ambayo ameweka hapo nini, ni mabilioni ya pesa. Ukisema huyu jamaa atoke hapo, maneno tarudi tena kwa mahakama tena. Tunataka Mumias ifanye kazi, na hii Sarbi Rai ambayo iko hapa, wana viwanda kule Uganda, na kule wako na kiwanda ambaye nafanya kazi mzuri sana, kwa sababu wakaja hapa. Sasa mimi sitaki tena hii mambo ya Mumias iende kizidi tu ikinasukuma. Huyu jamaa ambaye ako pale apewa nafasi afufushe hii kiwanda. Tunaelewa vizuri? Mimi ni engineer. Na mimi nimeenda ndani ya hiyo kiwanda, najua ile kazi ambayo inaendelea pale. Na nimejua hiyo jamaa akipewa nafasi ataweza kufufusha hiyo kiwanda. La sivyo atatolewa tu, alafu wengine wanaletwa hapo, wengine tena watakudemand wapewe hapa na pata rushwa hapa. Hii itakuwa miaka 10 kabla nyinyi hajaanza kuuza miwa hapa. Na wakulima ndio wanapata hasara. Sivyo? So wakulima ndio wanaumia. Kwa sababu mimi nimesema. Manaka hata usikia Ruto alikuwa anasema ati hata huyu ambao anaongea vile ni mbaya, ati yule nani mwingine anaitwa Rai, mwingine yule ni mbaya, mwingine ni mbaya. Sasa ni nani mzuri? Ati yeye yako na mtu yake ataleta. Hakuna mtu ambaye ataleta. Sawa. Mimi nataka mkubali ya kwamba huyu jamaa apewe nafasi aendelee kufanya kazi. Mnakubali? Mnakubali? Kama mnakubali nione mkono hapa. Sasa mambo mengine niliongea jana kule. Mimi sitaki kuona kama viongozi wanapigana hapa. Wapigana na kupigana hapa, hapa na pale. Hii shida ambayo mnaona hapa hii ni tofauti ya viongozi ya hapa. Wengine vijana wamepelekwa hapa walete fujo. Wampige mtu mwingine kilele hapa kiongea. Sio ya baba, ni hawa watu tu. Tuko nao hapa. Sio unajua hawa? Hapa kikundi wako pale, kila mtu ameleta vijana yake. Amepewa pesa hapa kwenda kunywa changaa, uje upige kelele pale. Lakini hiyo ni aibu sana. Sahili mbaya, sisi tunatoa heshima ya mwisho kwa mama tulikuwa nampenda kama huyo mama Godliver. Aibu sana. Mimi nimeona aibu mbaya sana hapa siku ya leo. Yale ambayo yamefanyika. Sasa mimi nataka nitakana hao watu.
pamoja, niweke pamoja. Ndaambia Otino Oparanya awaite hapa. Takuwa na gavana, baraza hapa, takuwa hapa na mbunge hapa. Nabulindo, alafu Salasia. Salasia iko wapi? Salasia. Mimi nataka hao watu wakubali kufanya kazi pamoja. Sawa sawa? Huyu kijana anajua bado mdogo, damu nakimbia haraka haraka. Lakini sasa nataka kuna baraza, gavana aje hapa, nitakaa na hao watu. Mama Elsie aje hapa. Mama Elsie aje hapa. Sawa sawa? Kwanza nataka mtafanya pamoja na gavana. Sawa sawa? Tampatia gavana heshima. Sawa? Hata yeye vile vile atakupatia heshima. Sawa sawa? Shika mkono. Sawa? Alafu mama vile vile na gavana watashikana mkono hapa. Sawa? Sasa huyu ndio mbunge, sio? Si ni mbunge? Hata kama unataka kumpinga yeye, ngoja 2026 uanze campaign. Sawa sawa? Sasa tutaki campaign, nataka ufanye kazi, sivyo? Yule ambaye amechaguliwa kama MCA, fanya kazi kama MCA. Umechaguliwa kama mbunge, fanya kazi kama mbunge. Wewe ni women rep, fanya kazi kama women rep. Sawa sawa? Alafu wewe kama gavana, fanya kazi kama gavana. Sawa sawa? Ikifika wakati wa campaign, tutafungua. Sawa, tutafungua. Sawa. Okay, watu waingie kwa kiwanja, si sawa sawa? Sio kwani sawa sawa? Mwisho, nataka vijana waingie kwa chama cha ODM. Tulizindua jana hapo Kakamega. Tunataka sasa vijana wote ambao wamepitia umri wa 18 waingie. Na tunasema tunapigana kule na Ruto, vijana wote wapate vitambulisho bila malipo yoyote. Kama wewe umehitimu umri ya miaka 18, haki wewe, kuna haki kama Mkenya kupata kitambulisho. Hata ukipoteza kitambulisho yako, unakwenda pale, unapiga ripoti na unapewa ingine. Hiyo ni haki ya kibinadamu ya kila Mkenya. Vijana, si sawa sawa? Nataka mungie kwa chama, na kina mama vile vile waingie kwa chama kwa fujo sana. Wamama mko. Nataka women wing ya ODM iwe na nguvu. Sawa? Na hii na youth league vile vile iwe na nguvu. Sawa sawa vijana? Sawa sawa? Vijana hoye. Wamama hoye. Mahoye. Mukiimarisha chama, Godliver atalala vizuri pale yeye iko. Atakuwa na furaha. Sawa sawa? Kwa mimi nasema sasa tunaomba Mungu aweke Godliver pale pema peponi. Sasa kabla tujamaliza, nataka wale watoto wa Godliver waje hapo mbele. Mzee Alfred. This is the first born. I love the mzee mwenyewe kwa hapa. Mimi natoa mchango hapa kwa watoto. Sh-
shilling million moja. So, sasa nataka wale watu ambao wanasindikiza leta. Gavana Baraza ameleta 1200 hapa. Mama Elsi 1050 hapa. Tindi Mwale 1030 hapa. Gavana Oparanya 1050 hapa. Huyo nani majority leader of Nairobi County Imatok 1010.